Nina siri nawe. Ndio wimbo ambao ulinifanya nitamani nimtafute Israel Mbonyi niweze kumfahamu kwa uzuri zaidi. Karibu sasa tuweze kumfahamu zaidi Israel Mbonyi, mwimbaji wa nyimbo za injili kutokea kule Rwanda. Novemba 19 mwaka 2023 ndipo ambapo aliachia wimbo ya Nina siri na Yesu, na ndio nyimbo ambayo imempatia umaarufu kweli kweli kwenye kiwanda cha muziki wa nyimbo za injili ndani ya Rwanda na nje ya mipaka ya nchi ya Rwanda, sasa ni Afrika na duniani kwa ujumla. Tunaweza kusema ndio nyimbo ambayo imemfungulia milango. Na ukiingia kwenye mtandao wake wa YouTube, wimbo wa Nina siri nawe una zaidi ya watazamaji milioni 47. Navozungumza hivi 2024 mwezi Mei ndipo naweka maneno haya. Karibu sana tumjue Israel Mbonyi. Kama ambavyo nimetangulia kusema, YouTube sasa ana wafuasi zaidi ya milioni 1 wale subscriber. Alafu ukiingia kule Instagram na penyewe ana zaidi ya wafuasi 500,000 na 70,000 zaidi ya hapo, kwa maana ya wale followers. Kwa hiyo anafanya vizuri zaidi. Israel Mbonyi ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo za injili kutokea kule Rwanda. Alizaliwa mwaka 1992 kwa mujibu wa internet, katika familia ya Wakristo, na alikuwa na kipaji tangu utotoni cha kuimba na utunzi tangu akiwa bado ni mtoto mdogo. Inaelezwa kwamba alianza kuimba kwenye kwaya ya kanisani pale ambapo alikuwa akiabudia. Kwa hiyo kipaji chake kilimfanya mwaka 2007 yaweze kutoa albamu yake ya kwanza ambayo iliitwa Nzambona, ambayo ilipata umaarufu mkubwa nchini Rwanda na nchi jirani ya Rwanda ambao walikuwa wakifuatilia muziki wa nje. Albamu hiyo ilikuwa na nyimbo kama vile Nzambona, alafu kibao kingine kilikuwa kinaitwa Ntiandundanya, alafu kibao kingine kinaitwa Nzakurinda na Igikorwa. Rafiki zangu wa Rwanda, mnapofuatilia nafuatilia hii makala hii, kama pronunciation ya Kirwanda nitakuwa naikosea, basi mnaweza mkanisamehe, lakini ninasoma kwa mujibu wa mtandao kwa ajili ya kumfikishia huyu rafiki yangu ambaye anataka asikilize. Sasa 2010 alitoa albamu yake ya pili ambayo iliitwa Komenza, Uwiteka, ambayo ilikuwa na nyimbo kama Komeza Uwiteka, Umwami Umsaraba na Ibyeshimo. Albamu hiyo ilimfanya awe mmoja ya waimbaji maarufu zaidi kwa taifa la Rwanda na Afrika kwa ujumla katika eneo la nyimbo za injili. Sasa mwaka kwa Afrika Mashariki, hapo alikuwa bado hajatoboa ile kiafrika na kidunia kwa ujumla. Kwa hiyo alikuwa na mashabiki East Africa. Sasa mwaka 2014 alitoa albamu yake ya tatu ambayo iliitwa Uri Injuru, ambayo ilikuwa na nyimbo kama vile Uri Injuru yenyewe, Twaundi, Mwamimana na Nzohora. Albamu hiyo ilionyesha ukuaji wake kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine tofauti na albamu ya kwanza. Ilionyesha pia ukuaji wake pamoja na kiufundi na namna ya uandishi na utunzi katika eneo hilo la kisanii, katika uimbaji pamoja na utunzi. Mwaka 2018 alitoa albamu yake ya nne ambayo iliitwa Yakuyeo Urukundo, ambayo ilikuwa na nyimbo kama vile Yakuyeho Urukundo, Ntia Onzamba, Umwana Wimana na Uoharaho. Albamu hiyo ilikuwa na ujumbe wa upendo wa Mungu kwa wanadamu na umuhimu wa kuishi kwa imani. Sasa Israel Mbonyi sio kwamba amefanya kazi peke yake, pia ameshirikiana na waimbaji wengine mbalimbali na vikundi mbalimbali vya kiinjili kama vile wale Ambassadors of Christ Choir, amefanya nao kazi Aime Wimana, Patient Bizimana, Segoia Murimae na wengine wengi, amefanya nao kazi mbalimbali ndani na nje ya Rwanda. Lakini bwana Israel pia amepokea tuzo nyingi sana za muziki na anaendelea kumtumikia Mungu
kupitia kipaji chake cha muziki na kumtukuza Mungu na kueneza injili. Inasili ni nyimbo ambayo imemfanya afungue milango mingi zaidi. Tukumbuke ni nyimbo ambayo amefanya live recording. Kwa hiyo yako mengi sana ya kumfahamu huyu kijana. Machache tu kuhusiana na historia yake ya uimbaji nimegusia kwa eneo hilo. Ukipitia kwenye mtandao wake wa YouTube, kwa maana ya account yake ile ya YouTube, Israel ana nyimbo nyingi kifupi za hivi karibuni, na hususan sasa hivi anatoa nyimbo hizi za live. Anaandaa matamasha makubwa, sasa hivi anajaza arena peke yake. Mungu anaendelea kumtumia katika eneo hilo vizuri sana, na anafanya kazi kubwa sana. Ukizungumzia sasa hivi wasanii ama waimbaji wa nyimbo za injili ambao wanafuatiliwa sana kutokea kwa Afrika ya Mashariki, kwenye listi ama orodha yako ya waimbaji huwezi ukakosa jina la Israel Mbonyi. Safi kabisa. Israel Mbonyi ina siri ina zaidi ya watazamaji milioni 46, na kuna nyimbo nyingine nitaamini ina milioni 17, lakini pia kuna bao yenyewe hii ya kidogo almost kama miaka mitatu imepita, ina watazamaji kama milioni 6. Ndipo ilianza kuchomoza chomoza, lakini kuna ile Isiambu ina milioni 6, kuna Karame ina milioni 5.8 hivyo, na inaendelea kuzaliana hivyo. Kuna Sikiliza yenyewe Sikiliza yenyewe ina milioni 5.7, ni nyimbo mpya, bado ni nyimbo mpya, lakini kuna nyimbo nyingi ambazo ukifuatilia kwenye account yake idadi ama views inaridhisha kwa kweli. Ni mtu ambaye unaona kabisa anafuatiliwa na ana. Kwa leo mimi naomba niishie hapa. Naitwa Pasco Kadushi PK kutokea Mwanza, Tanzania.